Si babe si nilikuambia lazima niku introduce. Lazima nikupeleke kwa bro akuone, si ndio? Hapa Nairobi. Hey, anasema kila time eti sina dem, eti mimi siwezi katia dem. Leo lazima nimuonyeshe mimi ni nani. Hai. Nakupanga ngoja nitimie. Tengeneza, hii ni wiki kama wiki. Zote. Chunga upepo isitoe. Inaweza kuwa shida tuende. Hata ya kuheria. Haya. Hai, but why? But why? Wewe unioni bro. Kitu. Okay, hauna kazi. Utaniza huyu ipopota wa nini? Ah, but why bwana? Mimi watu waita dem yangu hivyo bwana, but why bwana? Wewe kwa na respect bwana. Fuata kwako uende na wao watu. Fuata. Unaambia hauna kwako. Sasa niambie but why? Sasa hizo ni vitu unaniambia, sio tulie bwana. Bwana, usiniambie nitulie. Unanichemusha ukiwa around me. Usiende na huyu mtu kwa nyumba. Ah, but why? Sasa hizo ni nini? Uniambie hata uende matapita kwa mlango. Uniambie hii kitu itapita kwa mlango. Unaniambia dem. Sisi tunamshukuma. Tunasukuma. Omera, kama mna kazi tafuteni kazi siku tafuta bwana. Acha hizo bwana. Sisi tukuje nisaidie kitu. Hauna kazi? Huyu dem pia anajua hana kazi. Sina mwananga akifu nini pale kwa mimi. Nisaidie kifungu niende kwa nyumba. Sasa nikileta dem ni introduce but why unaongea hivi? Omera, Omera, kifungu yangu si ya kuwaste. Enda upige duplicate ya kifungu. But why si nimejaribu? Si unaniambia ngani lete dem, lete dem. Sasa nikileta. Unajaribu nakwambia ngani utafute kazi siku ile dem. But why acha hizo bwana. Utafuta kazi kijana ndio utafute dem. Suliza hata ni jina gani ngani wako introduce. Huyu dem anaitwa Lini. Ni dem yangu. Sema huyu mama anaitwa Lini. But why bwana acha hizo madharau bwana. Nisaidie kifungu bwana but why bwana acha hizi bwana. Omera, enda mpige. Kuna vile ude mama mengara mpaka wiga. Kwani analalanga ije? Ude mama analalanga ije. Wewe ude. Si at least ile nimwambie kwa enda kwake, enda kwake. Sasa kwake naenda kuishi aje kwake kwao bwana aje bwana but why. Bwana si unisaidie kifungu. Wewe ulikuwa unampeleka kwa kwa mkudu. But wewe si nyumba ni yetu bwana sisi. Ni yetu na nani? Unalipa mare. Esoka usifanye pia nyumba ni yetu. But why? Sasa ni aibu gani bwana? Hizi ni aibu gani unanifanyia? Tunatoka hapa. Sasa unanaa babe shutulia kwanza sio aziacha tu niongea na yeye vile but wewe usingoje afro tongi babe makachieta ati babe nauna kazi babe usingoje tu sasa babe ndio mnajua kuitana hapa na ndio kita itakuwa vizuri acha tu niongee naye kwanza acha naenda you know mpe kazi you know what na mpe kazi si kazi nitapata but wewe unapata kazi wapi sina apply but why. Bwana watu wanatafuta kazi ndio wanatafuta madem bwana. Tuwai. Si udem ataniza hata nisaidie. Dem gani? Madu toka hapa bwana. Mimi kama wewe ndio unaribu kazi yangu sitakubali. Tuwai acha hizo. Si nimeleta udem anaweza tusafu sisi wawili bwana. Si uone. Hey, onaona ameanza kuniguza usherati. Ameanza kuniguza. Yako ni gari tena. Ameanza kuanza kushika tena. Ameanza kuniguza ndio. Ah unamshika aje dem tena. Ah unashika aje dem yake na nimekuletea sahi. Alafu utaanza kusema mambo. Hizi ni tabia gani umeanza kufanya dem? Hey, but why you go here? Nisaidie kifungu hapa. Toka hapa. Toka hapa. But why nisaidie kifungu hapa vilero? Nitakupiga leo toka hapa. Uja baba. Toka hapa mwende huko. Kula head, mimi nipige. Nataka kula head, unafikiria